One time nilienda kushauri ndugu yetu anaitwa Felix Tshisekedi. Ni rais wa Jamhuri ya Kongo ambao sasa amejiunga na jamii ya Afrika Mashariki. Ndio mnaona tukiimba wimbo wa East African Anthem bado tunazidi kupata nguvu. Nikaenda kumshauri akaniambia aliyekuwa rais mbele yake Joseph Kabila alikuwa amemwambia, because walikuwa na coalition government, akaulizwa na Kabila, mimi ukitaka muungano wetu ustawi, wewe sasa ni rais Tshisekedi, ukichukua waziri wa internal security utachukua waziri wa fedha, yeye muungano wa Kabila utachukua hiyo. Tshisekedi akaniuliza maoni yangu, nikamwambia serikali ni internal security, kwa hivyo chukua internal security, wacha Kabila achukue mambo ya fedha.